Karibuni kwa uchambuzi wa riwaya ya Chozi la Heri na Manka Media Channel sura ya tatu, nami Mwalimu Egesa. Katika sura ya tatu tumo katika uwanja wa ndege wa Rubia. Rida ndiye mhusika mkuu katika sura hii, na kini ama sababu hasa ya Rida kuwa uwanjani ni kumpokea mwanao wa kipekee Mwangeka, ambaye anarejea kutoka alikokwenda kwa shughuli za kudumisha amani katika nchi ya kigeni. Sote tafahamu kwamba Rida alikuwa ni mwanajeshi. Naam, Rida anapokuwa katika huu uwanja wa ndege wa Rubia, tunaelezwa kwamba alifika kule asubuhi, alirauka. Naam, anapoketi katika chumba cha mapokezi, Rida anakuwa na mawazo tele. Mwanzo kabisa anakumbuka namna jamii yake ilivyoteketea katika mkasa wa moto. Anakumbuka namna alivyokwenda katika kambi ya wakimbizi wa msitu wa Mamba, akatangamana na watu tofauti, wengine wao akiwemo yule Selume ambaye aliweza kutalakiwa na mumewe kwa sababu ya tofauti za kisiasa. Tunaelezwa kwamba Rida anakumbuka siku Selume alipokuja kwake akilia, hususan kupitia kwa ile operesheni Rudi Edeni walipokuwa narejea kwao. Selume akawa mwenye majonzi, anamwambia Rida hamna Edeni nyingine ambayo ataenda. Yasemekana kwamba mumewe keshaoa msichana wa kikwao, kwa hivyo nafasi yake katika ile ndoa haipo. Rida akampa wosia, advice, kamweleza Selume kwamba yeye amehitimu kama mkunga. Siku hizi si lazima mwanamke aweze kumtegemea mwanaume ili aweze kujiendeleza kimaisha. Anaweza enda kumtafutia kazi katika mojawapo ya hospitali. Tunaeleza kabla Rida hajapata kumtafutia Selume kazi, walipokata alipokuwa na wazia haya, Selume kesha ajiriwa kama mkunga katika hospitali moja iliyokuwa imejengwa karibu na kambi ya WWHN, kambi ya wakimbizi hiyo. Naam. Vile vile kuna kisengere nyuma kingine za flashback. Rida anakumbuka baadhi ya mazungumzo aliyokuwa nayo Tila. Tunaelezwa kwamba huyu ni bintie ambaye Rida alimpenda sana. Na baadhi ya mazungumzo waliokuwa nayo hasa, Rida anakumbuka siku moja Tila akitoka shuleni, akaweka mkoba wake mezani, Tila akafululiza moja kwa moja hadi alikokuwa babake na kumweleza baba kwamba hii leo somo letu la fasihi lilikuwa la kusisimua, we had a very interesting literature lesson. Kwa hivyo Rida akataka kujua ni nini hasa ambacho mlifunzwa na mwalimu. Tila akamweleza babake kwamba mwalimu Meli ametufunza kuwa mfumo wa uzalishaji umebadilika tangu enzi za ubwanyenye, enzi za ukoloni, hadi sasa wakati tunapo pambana na utandawazi. This is just about the economic situation of the country had changed since the colonial period, after colonization, and even right now when we are in the internet era. Kwa hivyo Rida akashangaa, inakuwaje mwalimu anafunza watoto wa kembe, vikembe inamaanisha watoto wachanga kama nyinyi, maswala kama yale. Na Rida anasema yeye hata alipokuwa katika shule ya upili hakuwahi funzwa mambo yale. Na katika yale mazungumzo, Tila ana msimamo ambao ni tofauti na babake, hususan kisiasa. Kulingana na mwalimu Meli alipofunza hawa watoto, ni kwamba viongozi, those leaders who had been elected, viongozi waliochukua hatamu baada ya uhuru, hawajafanya chochote ili kuimarisha maisha ya waja ama wananchi. They have not improved the lives of the citizens since independence. Rida naye anamweleza Tila kwamba hawa viongozi wamejikuna wajipatapo. They have tried their level best. So we can see these two people, hawa watu wawili, Tila na baba yake, wana msimamo tofauti. They are not agreeing at all. The father is defending the current leadership that they has tried, the leaders have tried their level best to improve the lives of the common citizen.
According to this daughter, this girl, Tila, from what she was taught by the teacher, these leaders have not done anything. Rida anatolea mfano kwamba, hivi sasa vijana bado wana ile hulka ya kulia serikali kwamba serikali iweze kuwapa ajira. Ile hali vijana wana nafasi ya kuanzisha ajira wao wenyewe. Kwa mfano, anatolea mfano, kuna kilimo, vijana wanaweza shiriki kilimo, vijana wanaoishi katika maeneo kame, wanaweza chimbua nini mawe, kwa mfano mawe ya ujenzi, na waweze kujiajiri. Tila anasema kwamba vijana wengi wanakumbwa na umaskini, Very many youths, they cannot be self-employed because they are very, very poor. To an extent, they don't have that capital mtaji, capital to start business, to be entrepreneurs. Kisha, Mtila pia naye anamweleza babake kwamba, baadhi ya raya wengi humu nchini, hawezi wakapata mahitaji yao maalum kususa ni chakula, mavazi bora, huduma za matibabu zimezorota katika hii nchi ya ufidina. Babake anamweleza kwamba raia hawa pia nao wana jukumu la kuendeleza maisha yao. Na anasema kwamba serikali hivi sasa imeweza kupigana na donda sugu la matatizo ama kuzorota kwa sekta ya afya. Anatolea mfano kwamba serikali inatoa matibabu ya bure au dawa za bure kwa wale walioathiriwa na virusi vya ukimwi. Vile vile baba yake anasema kwamba serikali imejitolea kupambana na tatizo zugu la ugonjwa wa iri. Vile vile anaeleza kwamba serikali ina ile ruwaza vision ruwaza ya mwaka 2030. Vile vile Rida anamweleza bintiye Tila kwamba serikali hivi sasa inatoa elimu ya bure kwa wanafunzi wa shule za msingi na za upili, wale walio katika shule za kutwa. Tila anamweleza babake kwamba iwapo serikali japo imejaribu lakini kwa kiwango kidogo zaidi. Kwa hivyo serikali inastahili kufanya mengi zaidi. Vile vile Rida anaeleza na kumweleza bintiye kwamba hii serikali si lazima iweze kukidhi mahitaji yote ya raia. Kwa mfano, raia wanaoishi katika maeneo kame, hawa raia wanakumbwa na tatizo sugu la uhaba wa maji. Na wakati mwingine mvua inaponyesha, hawa raia wanaweza nunua matanki, they can buy the tanks. When the rain is raining, they can harvest this water and then store for future use. Tila namweleza kwamba kumbuka kwamba raia wengi wanaoishi katika hizo sehemu ni maskini, hawezi pata hata pesa za kununua hayo matanki. They are very poor, they cannot afford to buy those tanks. Kisha tunaeleza kwamba Rida alimjibu binti na kumweleza kuwa basi waweze kutumia maji ya mabomba, let them use tapped water. Now there is a big difference here. Maji ya mabomba gharama yake ni ya chini, si vile ilivyo maji ya mfereji. Kisha katika ule mvutano kule yale mazungumzo mwishowe, Tila anamweleza babake kwamba kila ambacho nchi hii inahitaji ni mabadiliko ya uongozi ya mara kwa mara. Na jinsi Mwalimu Meli alivyodokeza kwamba wingu la mabadiliko limetanda. Na hili wingu la mabadiliko ambalo limetanda ni viongozi wengi kuweza kungatuliwa mamlakani akiwemo yule Mwanzi. Naam, tunataka tuweze kuangalia maudhui yaliyomo katika haya mazungumzo. Maudhui ya kwanza, bado kuna ule mfumo wa ukoloni mamboleo. Shida ambazo Waafrika walikuwa wanakumbwa nazo ama wahafidhina, raia wa nchi wahafidhina walizipitia wakati wa ukoloni, bado wanazipitia hadi sasa. Mfano, kuna kuzorota katika sekta ya afya. Elimu imedorora katika inchi ya ufidina. Raia wengi wanakumbwa na uhaba wa lishe. Wanaishi kwa kuambulia, hawajui wapo watapata chakula kulingana na jinsi Tila anavyosema. Vile vile kuna ukame, kuna ukame kiangazi, jinsi anavyosema Tila, kuna baadhi ya raia wanaishi katika maeneo kame wanakumbwa na matatizo ya chakula. Kisha katika kuendeleza baada ya ule yale majadiliano, kuna ule usemi aliotoa Mwalimu Meli darasani alipokuwa anafunza hawa watoto kwamba wingu la mabadiliko limejiri, there is a cloud of change that is coming, and actually this cloud of change, it was the leaders who were holding political positions by that time, majority of them they were voted out, including the one who was holding the senior most position, yule ambaye alikuwa anaitwa Mwanzi. Kwa hivyo Mwalimu Meli anaposema kwamba wingu la mabadiliko limetanda,
Basi hiyo ni mbinu ya utabiri, is like a prophecy. This teacher was prophesizing what will happen in future. Kwa hivyo kumbuka kwamba haya yote ni matukio akilini mwa ridhaa, ni kisengere nyuma, na anapokuwa katika huu uwanja wa ndege, huo mtiririko wa matukio ulikuja kukatika wakati ambapo ridhaa alisikia sauti ya kipasa sauti. Kuna mfanyikazi mmoja wa uwanja wa ndege, kwenye uwanja wa ndege, ambaye ni mwanadada, alikuwa anatangaza kuwasili kwa ndege ya Panama 97. Panama, ndege hii tunaeleza kwamba ilikuwa inapiga pambaja sakafu. Na mtiriko ule ukakatika. Ridhaa akainuka, anakwenda kumpokea mwanao wa kipekee. Aghalabu ndiye anayemkumbusha kwamba Ridhaa alikuwa na familia hapo awali. Ndege ilipotua, Mwangeka alishuka. Alitua kutoka ndege ile. Ridhaa akamtazama mwanawe, Mwangeka akamtazama babake. Kulikwepo baina yao, kulikuwa na hatua kama tatu. Kila mmoja amesimama na mwangalia mwenzake. Tunaelezwa kwamba Mwangeka hakuamini kwamba alikuwa anamuona babake. Aliona kana kwamba alikuwa anaona mzuka. Babake alikuwa amekonda kana kwamba ameumwa na nyoka bafe hasa. Kisha hawa wote wakakimbiliana na kukumbatiana, kukutu, they hugged so hard. Kila mmoja akawa analia machozi, ambayo ni machozi ya Heri. Machozi ya babake Mwangeka, machozi ya Ridhaa yakawa yanadondoka mgongoni mwa Mwangeka. Machozi ya Mwangeka yakawa yanadondoka mgongoni mwa babake Ridhaa. Mwangeka akamhakikishia babake kwamba yu hai, huku Ridhaa naye akamhakikishia mwanawe kwamba yu hai, hajafa. Kwa muda mfupi Ridhaa aliweza kumsimulia mwanawe yale yaliyojiri katika jamii ya wakati, kipindi hiki chote ambacho Mwangeka alikuwa yuko nje ya nchi. Kisha tunaelezwa kwamba Ridhaa aliweza kumshika mwanawe mkono, akampeleka moja kwa moja hadi eneo la msitu wa Heri, kule alikorejea baada ya jamii yake kuteketezwa katika moto uliowashwa na yule mzee Kedi. Tunaelezwa kwamba vile vile Mwangeka aliweza kufuatilia matukio yote. He was following what was happening back in his country on social media, for example Facebook. Vile vile the father was writing, babake alikuwa anamwandikia barua akimjuza Mwangeka kile ambacho kiliweza kutendeka. Kisha Mwangeka anasema kwamba anawashukuru vijana ambao waliweza kukubali kuacha fujo, waliweza kubali kutotumiwa na yule kiongozi, nafiki aliyewachochea ili waweze kupigana, kuharibu mali na wao wenyewe kuweza kuuana. Vile vile Mwangeka anamshukuru yule kiongozi aliyeshindwa na mwekevu. Mwisho tunaelezwa kwamba aliweza kukubali kushindwa baada ya kura kuhesabiwa upya, na akakubali kuweza kufanya kazi na yule mwekevu tena. Kwa hivyo mwisho wa sura hii ni Mwangeka anaelekea nyumbani kwao na babake, ili babake atamsimulia baadaye yale yaliyojiri. Mwangeka anaporudi anapata jamii yake yote kuisha teketea, mamake Biteri, dadake Tila Mukeli, mkewe Lili Nyamvula, pamoja na bintie Beki. Kumbuka kwamba this guy had never seen the daughter. The mother was only sending the photos of the daughter to the father. The father, it was very unfortunate that this guy came back to find only the graves of the wife and the daughter. Mwisho wa sura ya tatu.